Sasa wale wako ulete komwe lako hapa na kugonga mpaka unajisikia wenda wazimu. Ewe, una tatizo gani? Haya sawa tuseme kusoma hujui, hukupelekwa shule. Hata picha huoni, Kweli unanikwepa naenda kuangalia TV. Leo ndio unaona TV nani? Mimi nilitarajia, mtu nimeenda saruni. Hebu niangalie kwanza, nione hata huruma nimeenda saruni. Wengine wanavunja kabati, mimi nimevunja beseni. Pia huoni jamani? Hafu unaangalia kule. Unaniangusha. Au mimi nina kasoro gani jamani? Mzigo wote huu hapa. Kwani? Unioni jamani? Uniangusha nani? Alafu mimi nilitarajia, utanikaba, uninganganie uamke hapo unikabe. Lakini wewe unapeleka macho kulia, wewe unapeleka kushoto. Kweli nani? Mimi ninaji unagusa, mimi naachia, tunaenda kule. Sasa unaferi wapi? Mbona wanaume wenzi hawako hivyo? Ni wewe tu umekaa unanikodolea macho. Wewe vipi? Hivyo nadhani kila mwanaume yupo hivi unavyofikiria. Baba sio mwanaume. Wewe una shida gani? Unajua kabisa mimi nikishakaa humu ndani nimeka ni kama mfungwa tu. Hafu isitoshe wanaume wa huku si unajua wanakula maubwabwa mafuta mimi siwawezi. Na wewe nani sasa unaanza tena kunichenjia jamaa. Unabadilisha gia hewani. Nitakufa mwenzio. Nihurumie mwenzio nakaa humu. Kwa hiyo unataka na mimi uniambukize hayo maradhi yako? Eti. Kuhusu kuumwa ni kweli. Nilikuwa naumwa. Nilikuwa nina homa na tumafua kwa mbali. Lakini nisikia wapi wa Afrika tunakufa na mafua wewe? Yaani wewe ufananishe mafua na ishu muhimu kama hiyo jamani. Si utachekwa? Unaniangusha bwana. Hebu katafuta kufanana. Ye baba we huu urefu. Weusi kakidari. Panzia leo huyu ndo baba mwenye nyumba wangu. Nikipika minofu yote nampa yeye. Hawa watakula wanakojua. Shule inayofunza Saizi. Salama Shim. Anaendeleaje sasa? Ndio hivi tangu asubuhi ajisikie vizuri. Kuna huduma yote ya kwanza ambayo mliweza kumpa tangu alivyochange hali yake? Nilimpigia dokta akasema ni mtoto anageuka. Kwao ni kawaida. Okay. Sasa nilikuwa naomba kidogo nafasi, nilikuwa nahitaji kuwa na karibu naye pia kuna vitu vingine tuzungumze. Sawa.
unajisikiaje? Sawa, pole. Naelewa hali yako ambayo inakusumbua kwa sababu pia najua ni mara yako ya kwanza hii. Kwa lazima uwe na uchovu, lazima uwe na hali ambayo sio ya kawaida. Utakaa tu sawa mama, sawa? Lakini pia kitu kingine ningetaka tuzungumze. Nilikuwa nafikiria wewe urudi nyumbani kwa muda. Nenda nyumbani kufanya nini? Mimi mwenyewe ndo kwanza na miezi 7. Mimi mbona sitaki kuwa mbali na wewe? Maanisha kuna namna wewe hauwezi kunielewa na siwezi kuambia kila kitu kwa muda huu. Mimi natamani sana kuwa karibu yako, wewe unajua. Nakumisi mno. Udanganya ukiendelea kubaki hapa. Lakini hata kwa afya pia you need to be there kwa sababu kule kuna watu wazima. Tofauti na ukiwa hapa na wadogo zako au wenyewe bado hawajui chochote kuhusu hali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo usalama zaidi lazima uende kule, lakini kwa utulivu pia mimi I need to be alone for this moment. Mimi naamini unajua vizuri kama nakupenda. I will always be there. Naomba uelewe pia. Wewe ndio amani, wewe ndio faraja na furaha pekee iliyobakia katika moyo wangu na maisha yangu. Nenda, lakini utarudi mamangu. Okay? Nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Tamu tamu. Shule inayofunza mema na mabaya, ndio dunia. Wajuaje na wapumbavu wa Mungu.